Hello guys, welcome back to my channel. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika keki au nitaenda kuonyesha recipe ya keki ya kilo 5. Keki kubwa sana, keki nyingi sana kama kawaida. Tutaanza kuonyesha vipimo vyetu. Prestige inatakiwa tuwe na Prestige gram 1250, yani kilo 1.5. Prestige yetu ndo kama hiyo. Tunatakiwa tuwe na sukari. Sukari tunatakiwa tuwe na gramu 900. Gramu 900 nimetumia tu sukari ya kawaida. Lakini pia tunatakiwa tuwe na mayai. Mayai nimetumia mayai 20. Mayai yale makubwa yale ya kisasa. Nimetumia pia maji ya chungwa. Maji ya chungwa nimekamua machungwa mawili makubwa ukipenda, lakini sio lazima. Niko pia na unga wa ngano nimetumia gramu 1400. Lakini pia unga huu wa ngano nimetumia unga wa PPF kama kawaida. Tutaenda kuchanganya na baking powder. Baking powder nimetumia gramu 30. Hii baking powder tutachanganya na unga wetu wa ngano. Nitaandika vipimo kwenye description box kwa mtaenda kuangalia hapo. Lakini pia nina flavor. Flavor nimeweka vijiko tu viwili vya flavor. Flavor nimetumia flavor ya orange kwa sababu naenda kuweka pia na maji ya orange. So namna hiyo. Kwa hiyo kwenye mixer yetu tutaenda kuweka Prestige kama kawaida. Ni wewe kama unatumia mixer, kama unatumia hand mixer ni sawa tu. Kwa hiyo nitaanza kuchanganya kwanza hii Prestige, nitaanza kuipiga, then nitaweka sukari kama kawaida. Hapa sikuonesha, nilipitia tu kwenye kurekodi. So niweka sukari, nikachanganya mpaka korogo wangu kwa fluffy. Ilipokuwa fluffy ndio nikaanza kuweka mayai. Process ni zile zile tu jamani, yani zile zile tu. Kwa hiyo utaweka mayai pia, unaweka yai moja mpaka mayai yote 20 atakapoisha. Unaweka yai moja, unachanganya kwa muda tu wa sekunde 1, sekunde 2, yai linakuwa tayari limeshachanganyika. Unaweka lingine. Usipige sana, yani usichukue muda sana kupiga mayai yako. Sekunde 1, sekunde 2, mayai yanakuwa tayari yameshachanganyika. Na ukishamaliza hapa, utaweka flavor. Ukishamaliza kuweka mayai yako, utaenda kuweka flavor. Utaweka flavor kama kawaida na utachanganya vizuri tu. Na baada ya pale utaanza kuweka unga wako wa ngano. Unga wa ngano utakuwa unaweka kidogo, unaweka labda kama robo, unachanganya. Nikiweka robo unga wa ngano, taweka yani maji ya machungwa. Yani nitakuwa naweka unga kama robo, naweka maji ya machungwa na ongeza tena unga robo au nusu, naweka maji ya machungwa hivyo. Au pia unaweza kuweka unga kwanza, unga wote ukaisha, ndio ukaanza kuchanganya maji yako ya machungwa. Lakini pia unaweza kuweka unga nusu, kuweka maji yako ya machungwa kiasi, ukamalizia unga wako nusu mwingine. Hii inasaidia kukufanya wewe usije ukapitiliza, kwamba usipitilize kipimo cha maji yako ya machungwa. Kwa sababu ukipitiliza baadaye keki yako itakuwa tena haitaleta matokeo mazuri na vitu kama hivyo, kila kitu kiwe size ya kati. So labda hiyo nitachanganya unga wangu. Hapa nimepunguza speed kwa sababu unga wetu wa ngano hautakii upigwe sana kwa speed kali. Kwa nitapunguza speed, lakini unaweza kupunguza speed tangia mwanzo kabisa. Utapunguza speed, tutapiga mpaka pale itakapokuwa sawa, mabujabuja yote ya unga atakapokuwa yameisha. Utatoa na utaenda kuweka kwenye tini zako. Nimepikia kwenye tini za inchi 6, nimepikia inchi 6 kama 10 hivi. Nitoa kama keki 10 za inchi 6. Kwa hapo ndio nilikuwa napima kwenye vitini vyangu. Utapima tu kulingana na ukubwa wa keki zako unavyotaka. Kama ni utaweka gramu 400, 500, ila tu kwenye tini inchi 6 usizidishe gramu 500. Yani usizidishe hapo. Kwa nikagawa mchanganyiko wangu kwenye tin,
then nikaoka kwa moto wa 150 dakika 60. So keki zangu ndo kama hizi hapa, lakini pia kuna nyingine bado zipo. Kuna nyingine 2 bado zipo kwenye oven. Kwa hapo zipo keki 8. Kuna nyingine 2 bado ziko kwenye oven, bado sijazitoa kwa sababu oven yangu ilijaa. Nikabidi kwanza niache kwanza mchanganyiko wangu nipike kwanza hizi, then taendelea na hizo 2 zitakuwa zimebaki. So keki zangu ndo kama hizi. I hope umeelewa. Bye na nawapenda.